breaking the historical spirit. Angalia tatu pale mstari wa 15 akanena na kusema ya kwamba siku ya leo unaposikia neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Na akaenda kusema ya kwamba kuna wale ambao wasikia neno la Mungu na kufanya mioyo yao kuwa migumu, nao hawakuingia katika raha ya Mungu. Ni vizuri kuamini Yesu. Kunayo maroho mengine katika maisha ambayo hukaa, inakaa ndani yako, magonjwa mengine yanakaa mpaka watu wanaanza kusema ugonjwa wako. Kwa sababu ugonjwa uliingia ndani yako, ukakaa ndani yako na ukawa ugonjwa ni wako. Na usiwe hivyo katika jina la Yesu. Nasema kwako isiwe hivyo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kile kuna mambo ambayo umekuwa nayo from childhood. Kuna tabu ambayo umekuwa nayo from childhood. Pengine kuna ugonjwa ambao umekuwa nao from childhood. Kuna mambo mengine katika maisha yako na historia. Ah, hiyo shida yako inaisha leo. Siku ya leo naamini ya kwamba hiyo shida uko nayo itaondoka and it will never come back again. I just want you to believe ya kwamba hiyo shida itunuleva come back again. Hata kama ni from childhood, haitakuja mara tena. Tena kumbia ya kwamba, hata kama hilo jambo limekuwa ni mulima juu ya maisha yako, Yesu wako na uwezo. Amen. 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 Hey, Yesu ukuja mahala hapa. Na kumbia ya kwamba, Yesu wako na uwezo. Hata kumbia ya kwamba, huo ugonjwa hautarudi mara tena. Kumbia gharama ambao unalipa ni moja tu ya kuamini. Nataka kuamini hili neno, ya kwamba hili neno ni lako, ya kwamba hiyo pepo, ya kwamba hiyo shida, ya kwamba huo ugonjwa, amen? Huo ukosefu wa pesa, ukosefu wa kazi, hautarudi mara tena. Si Yesu wetu anasema katika Biblia, njooni mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Praise God. Amen. Siku ya leo Yesu anakupumzisha. Nimekuambia siku ya leo Yesu anakupumzisha. Amen. Amen. Siku ya leo Yesu anakupumzisha. Hiyo mzigo ambao imekulemea, hata kama ni ya madeni, Yesu anakupumzisha. Amen. Amen. Hapa Yesu anasema, leteni hizo haja zenu. Amen. Yes. Leteni hizo haja zenu. Tunafundisha ya kwamba tulete mizigo yetu yote kwake, naye atafanya nini? Atatupumzisha. Praise God. Siku ya leo Yesu anatupumzisha mizigo yote.